Habari wanachangamkia fursa, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ufugaji wa kuku. Huu ni mwendelezo wa somo ambalo tunaliendeleza hapa Changamkia Fursa, la jinsi gani mfugaji wa kawaida wa hali ya chini kabisa anaweza akaanza na kuku wachache, lakini baada ya muda wa miezi sita au mwaka mmoja akajikuta tayari ana kuku zaidi ya 100, 200 au 300 kulingana na yeye kiwango ambacho anaweza kukihudumia. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula, na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates zote zinazotoka Changamkia Fursa kila tunapoupload video mtandaoni. Sasa leo tutaendelea na mwendelezo wa video hizi. Nikuonyeshe kila kitu ambacho nimekuwa nikizungumzia hapo awali na nini nilikuwa nakimaanisha. Mbele yenu mnaimuona, huyu ni kuku ambaye ameangua vifaranga vyake juzi, na leo ni siku ya pili toka amevitoa vifaranga hivi nje. Lakini leo nimepanga kukuonyesha mazingira halisi ya ambayo na wafugia hawa kuku kwa ajili ya shamba darasa. Wewe mwanachangamkia fursa unaitamani kuanza ufugaji wa kuku, ujifunze na uweze kuthubutu kwamba unaweza, na ufugaji ni kitu ambacho anaweza kufanya mtu mwenye hali yoyote ile ya kimaisha, hali ya chini, hali ya kati na hata hali ya juu. Hii milango miwili unayoiona hapo ndilo banda ambalo nimelitenga kwa ajili ya kuwafugia hawa kuku. Nimekwambia nafuga hawa kuku kwa njia za kienyeji kabisa. Hapa ni banda lenye milango miwili. Sio banda insachi, ni kama vyumba vilikuwa vimetengwa kwa ajili labda ya jiko na store. Sasa nimeamua kuvitumia kwenye ufugaji wa kuku wa mradi huu ambao nakuelekeza kila siku. Mlango huu wa kwanza unaouona ni mlango ambao nimeutenga iwe ni sehemu ya kulala. Yaani sehemu hii ndio ambayo wanatumia hawa kuku kwa ajili ya kulala. Ukiingia ndani humu utaona ni kuna giza kiasi, lakini hii ndio sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kulala hawa kuku. Ni sehemu ya kawaida sana. Sana. Hii ni kuonyesha wewe mfugaji ambaye unakata tamaa kwamba sina pesa za kujenga banda kubwa, siwezi kufuga kwa ajili ya 1, 2, 3, hapana. Hii ndio sehemu yao ya kulala. Wanalala hapa kuku nilionao na majike 4 na wala sina jogoo, lakini nina vifaranga ambavyo nitaendelea kuonyesha vimeshatotolewa toka tumeanza kupeana updates. Na hiki chumba cha pili, hiki chumba nimekitenga kwa ajili ya kuwatamiza, yani kuku wanaotaga pamoja na kuwatamia. Hiki ndio chumba ambacho nimewatengea waweze kufanya hivyo. Hiki ni kiota cha kwanza ambapo ametoka huyo kuku ambaye nimekuonyesha hapo nje mwenye vifaranga kwenye kiota hicho. Lakini hiki ni kiota cha pili ambapo kuna kuku ameyatamia mayai. Kwa hawa ni kuku wanne ambao nilionao katika safari hii ya ufugaji wa kuku, na wala sina jogoo, ninategemea tu majogoo ya mtaani, na nawafuga hawa kuku katika mfumo wa huria. Huyu ndio kuku ambaye ameangua vifaranga na kiota chake alipokuwa ameyatamia, ndio hapo ambapo nimekuonyesha. Ni kuku wa kienyeji pure, na ninawalea katika misingi ya kienyeji, lakini ninachohakikisha kwamba katika umri huu wa awali nawapatia starter ambayo itawasaidia kuwaboost na kuwapa nguvu kwa haraka, lakini pia ninawapatia chanjo zote za muhimu kama tulivyofundishana kwenye video mbalimbali zilizopita hapa Changamkia Fursa. Hatuwezi tukafanikiwa au tukafikia malengo kama tutafuga kuku tu bila kuwapatia chanjo. Hapana. Hawa kuku ninawapatia chanjo kulingana na ratiba ambayo nimekuwa nikifundisha kwenye video mbalimbali za hapa Changamkia Fursa. Lakini wakati mwingine huwa natumia dawa za asili kuwatibu hawa kuku, na nimekuwa nikitumia aloe vera. Hiki ni kifaa chao cha maji, na unavyoona hapo nimekatia katia aloe vera ili iwasaidie kuwatibutibu magonjwa haya ya miharisho ambayo inaweza kuwa imetokea kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo
Hivi ndivyo jinsi ambavyo ninawafuga hawa kuku. Hili ni eneo lao la kushindia. Kwa mfano vifaranga bado hatujaruhusu kwenda nje kwa ajili ya changamoto mbalimbali za wadudu na wanyama na ndege. Hasa kunguru amekuwa ni msumbufu kwa maeneo haya, lakini wanapokuwa humu ndani wanakuwa protected mpaka pale watakapofikia umri wa kusema sasa hawa hawawezi wakaadhuriwa na kunguru, ndo hapo tunapoachia. Kwa hiyo hii ni ndilo eneo ambalo wanashinda na kuzunguka zunguka. Naomba nikuitie wale wengine ambao nilikuonyesha kwenye video za awali, tayari wameshakuwa wamefikia katika hatua ambayo hata wewe mwenyewe utawashangaa. Kwa ni kawaite. Ya, ni kuku ambao wameshakuwa wanatembea mbali kwa ajili wanajiona wamekuwa. Yes, naona wanakotokea. Wanakuja. Ya, hawa ndo vifaranga ambao nimekuambia kwamba wameshafikia hatua, wamekuwa ni wengi, wameshakuwa. Wako 18, awali walitotolewa 22. Ya, nimekuambia ngoja nikawaite na nimewaita, wamekuja bwana. Hawa hapo naona, wamekuwa. Sasa hivi wana mwezi sasa. Takriban mwezi na siku kadhaa toka wameanguliwa. Na wanaendelea vizuri, wako happy na mama zao hawa wawili. Kwa hao ndio jumla ya kuku ambao nilionao. 1, 2, 3 wale vifaranga vidogo na 4 yule ambaye ameatamia. Lakini pia yule vifaranga vidogo aliwaacha vifaranga hawa hapa, unaona ni wakubwa kuliko wengine. Wao walizaliwa 8 na wako 4. Changamoto kubwa ilikuwa ndui iliwahi kuingia mapema. Nikapoteza vifaranga wawili kati ya hao 8. Na baadaye wakachukuliwa wawili na kunguru. Wakajikuta wamebakia 4, lakini wameshakuwa. Unakiona hiki ni kijogoo. Yes, baada ya miezi kadhaa kitakuwa kijogoo kikubwa. Kwa hivi ndio jinsi ambavyo wewe mfugaji unaweza kuanza taratibu tu na ukajikuta baada ya muda fulani umefikia kiwango cha kuku ambao ulikuwa hautegemei kwamba unaweza kukifikia. Tuendelee kufuatilia video hizi, changamkia fursa, zitatusaidia kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Tukutane tena katika updates inayofuata.